Kuna mambo kadhaa yanayoruhusiwa, maana yake mfungaji anaruhusiwa kuyafanya, anaweza kuyafanya mfungaji. Na watu wengi wanadhani kuwa ni makruh kwa mfungaji. Kwa hiyo sikilizeni kwa makini hapa, na huenda mkasikia mambo kwa mara ya kwanza. Basi hapa tunasema nini kinachoruhusiwa kwa mfungaji? Uoga, kuchukua dushi, kuoga bafuni, kwenda kuogelea baharini, kwenye bwawa na kwingineko. Haya yanajuzu kwa mfungaji. Pia hakuna ubaya kwa kutumia siwak. Pia tunatumia kanuni hiyo hiyo kwa visafishaji vingine vya meno, dawa ya meno na vitu vingine vinavyoruhusiwa kwa mfungaji. Inamaanisha mambo ambayo Cole anaweza kufanya. Matone ya macho, mishumaa katika lugha yetu ya mazungumzo. Funvua, ikiwa mtu ni mgonjwa na anahitaji, basi hakuna shida. Pia matone ya sikio. Inhala, hiyo ni inhala ya pumu. Na oksijeni kwa watu ambao wana mshtuko wa moyo na wana upungufu wa kupumua. Unafunga na kutumia dawa hiyo. Mungu atulinde sisi na wao. Sindano pia ni matibabu. Sindano zilizotumika kutibu vitu visivyo na lishe ambavyo tulizungumza katika sehemu zilizopita. Sindano za chanjo pia ni hivyo hivyo, iwe mgonjwa anapewa kwa mshipa au kwenye misuli. Yaani sindano ambazo hazina virutubisho kama tulivyozungumzia awali. Hivyo hizi zinaruhusiwa kama sindano ya penicillin au insulini kwa mgonjwa wa kisukari. Hizi zote ni halali kwa anayefunga na hazivunji funga. Vile vile vipimo vya damu, kipimo cha ndani ya tumbo wanachokiita fibro, mahamu na mipaka ya ngozi. Haya yote hayavunji funga.